Mtazamaji, mambo yanaendelea kuchemka kwa wabunge ambao walisaliti wa Kenya milioni 54 na kupitisha finance bill ya mwaka wa 2024-2025. Nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, wabunge ambao wali vote yes finance bill 2024 wakipewa nafasi siku hii ya leo kurudia tena kupiga kura, watapiga no, kwa sababu unajua hawakuwa wanajua kwamba ama hawakuwa wanadhani kwamba itakuwa serious vile imekuwa serious sasa hivi. Mtazamaji wangu, sasa hivi mbunge yote ambaye alipiga yes finance bill anadhani kwamba hata ukimwalika kwa pengine mazishi zile walikuwa wanatokea wakiwa na uhuru wa kutokea na kuweza kuzungumza na wananchi ambao waliwapigia kura, sasa hivi hawana hiyo freedom ya kuweza kujitokeza kwa mazishi mahali popote na kuweza kuinteract na wale watu ambao waliwapigia kura. Siku hii ya leo, mtazamaji wangu, Didmus Barasa, moja kati ya wabunge wa Kenya Kwanza, moja kati ya wabunge wa William Ruto ambao walisaliti wa Kenya milioni 54, alifukuzwa kwa mazishi, mtazamaji wangu, vibaya tena zaidi upande wa Bugoma, huko nyumbani kwao upande wa Bugoma. Nataka nikuchezee hiyo video, mtazamaji wangu, Didmus Barasa vile ameweza kufukuzwa siku hii ya leo. Unafahamu kwamba jana kuna wabunge wengi ambao waliweza kufukuzwa. Oscar Sudi akaweza kunyang'anywa mic huko kanisani akijaribu kueleta mambo ya politics. Upande wa Dagoretti South akaweza kumfukuza mbunge wao kwa mazishi kabisa, wakamwambia enda kabisa kwa sababu hatukuhitaji tena, kwa sababu wewe ni msaliti, umetusaliti, kwa hivyo hatuna haja na wewe tena. Upande wa Lamu pia wameweza kumfukuza mwanamke, sijui anajulikana kama sikumbuki jina lake vizuri, lakini mbunge ambaye alipitisha finance bill akaweza kufukuzwa upande wa Lamu. Lakini pia upande wa Kisumu wakaweza kumfukuza bwana mbunge wa Bondo ambaye anajulikana kama Ochanda, akaweza kufukuzwa na kuweza kufanywa mazishi yake huyo kabisa kabisa. So mtazamaji wangu, nataka nikuchezee hii video yake Didmus Barasa vile ameweza kuaibishwa upande wa Bugoma, huko ambapo anasema kwamba eti anataka kuwa governor, watu wanamreject vibaya sana, kwa sababu unakuwaje governor kama unasaliti watu? Ati sasa wataweza haje kukuamini tena kukuchagua kama governor kama ukiwa mbunge unawasaliti? Ukiwa governor si ndio hiyo county utaimaliza kabisa. Hebu tazama hii video halafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwa zinanyoroka. No no kama wichi ya kumulira. Omulira mustai ni abero mwene kama nyeramu. Mimi kukuja kwangu hapa niko na huzuni. Kama vile mumesoma vile imeandikwa, maisha yangu ya kazi nilianzia Sihendu Medical Center. Huyu daktari wanyama nitolepo kwa hiyo kebo. So mtazamaji, huyo ni mbunge Didmus Barasa akifukuzwa na watu wa Bugoma ambao walikuwa na hasira tena zaidi, kwa sababu aliwasaliti wakati alikuwa anapiga kura. Kwanza yeye alisema yes na nguvu tena zaidi, akiwa na ujasiri kusema kwamba ninawasaliti nikiwa na ujasiri kabisa. Lakini akienda ground sasa hivi mambo akapata kwamba yamechemka. Unajua walikuwa wanazoea kwamba, unajua 2023 walipitisha finance bill na watu hawakuichukulia serious kabisa.
lakini sasa hivi wamepitisha finance bill, lakini Generation Z wameamua kuwakosesha usingizi kabisa. Hata nimeona William Samoei Ruto siku hii ya leo upande wa Eldoret amefanya mkutano na Generation Z akuzungumzia, kwa sababu Eldoret mtazamaji wangu ni gome yake ya kisiasa William Ruto, lakini wakati maandamano yalikuwa yanaendelea Eldoret walifanya maandamano kuliko hata sehemu zingine, kuliko kaunti zingine, na hiyo ni tishio kwa William Samoei Ruto ukizingatia kwamba hiyo ni home county yake ambayo inafaa kusimama na yeye kuhiwa kubana kuhiwa vizuri. Lakini wako na hasira, wamefika mwisho, wanaonekana wamefika mwisho pia wao, hawako interested na vile William Samoei Ruto ameongoza taifa la Kenya. So wakati maandamano yalikuwa yanaendelea Thursday upande wa Eldoret, mtazamaji wangu, walikuwa wanafanya maandamano mengine ambayo haijawahi kuonekana. So William Ruto siku hii ya leo amekutana na Generation Z. Unajua Generation Z wako na programu yao ambayo inaanzia kesho. Kesho ni kufika makanisani kuhakikisha kwamba mbunge yote ambaye halisupport finance bill hajapewa nafasi ya kuzungumza, lakini pia kuanzia Monday, nimekuwa nikikueleza Monday watakuwa wanafamia wabunge kwa ofisi zao na kuuliza maswali, lakini pia kuambia waendelee hivyo hivyo vile walifanya. Tuesday itakuwa ni maandamano hapa nchini Kenya wakieza kuelekea upande wa parliament kusikiza wabunge wakipitisha kabisa sasa finance bill. Alafu Wednesday tutakuwa tunaomboleza kifo chake Rex, ambaye siku hii ya leo kuna mwingine ambaye amepoteza maisha yake kutokana na majeraha ambayo alipata wakati wa maandamano. So nadhani kwamba hiyo pia tutaongelelea baadaye kidogo, lakini siku ya Wednesday ndio total shutdown kwa sababu Generation Z wamesema kwamba watafunga barabara zote hapa nchini Kenya na kuelekea moja kwa moja mpaka State House kuweza kushuhudia William Samoei Ruto akiwasaliti wa Kenya milioni 54, kwa sababu hiyo ndio siku ambayo William Ruto atakuja kufort ama atakuja kusign finance bill into act, that is if itapitishwa Tuesday, kama hawatabadilisha, kwa sababu hii tension ambayo hiko sasa hivi inaweza ikafanya wabadilishe na wasiweze kuipitisha kuisign, sababu ukiona pia William Samoei Ruto ameweza kuingiza baridi kabisa mpaka anakutana na Generation Z. Hadi leo nimemwona upande wa Twitter akisikiliza vile Wakenya wanasema. So inaonyesha kwamba mambo sio mazuri hata kidogo, lakini mtazamaji wangu, kile ambacho nilikuambia jana, wabunge ambao walipitisha finance bill 2024, wabunge wote ambao walipitisha finance bill 2024, mtazamaji wangu, mwaka wa 2027 hakuna Mkenya ambaye watawahurumia. Hakuna mtu, yani ipite isianguke, isianguke, ibadilishwe isibadilishwe, 2027 hakuna mtu atahurumia mbunge ambaye alipitisha finance bill ya mwaka wa 2024. Na hiyo mtazamaji wangu utakuja kuniambia hapa tu hii ambayo wameanzisha wa Generation Z, hakuna mtu atakukumbusha, kwa sababu nilikwambia kwamba uzuri wa Generation Z wako na smartphones na wanajua mambo ya online, kwa hivyo hakuna vile utamdanganya. Hata ukikaa miaka 20 atakuja kukuwekea tu akwambie wewe ndio ulizungumza hivi tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani saa fulani, ukazungumza ukasema hivi, ukatusaliti, ukaenda parliament ukasema yes finance bill ambayo ilikuwa itatumiza. Kwa hivyo usikuje ground tena kutuambia kwamba unataka kura zetu, kwa sababu ulionyeshana wewe ni msaliti. Kwa hivyo hakuna vile unaweza ukaamini msaliti. So 2027 itakuwa kali tena zaidi. Anyway, hebu niache maoni yako chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukajia video kama hii huwa kwanza uweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa